Tuko hapa kwa sababu moja peke yake, ya kuzindua mambo ya sports. Vile Mzee Asante amesema na Mzee Nyamao, mbeleni tulikuwa mbele sana. Tulikuwa nakimbiana na hii mandugu yangu wale wa masikio, eh? Tukarudi chini pole pole, tukakuja tukafifia. Lakini nikusema talent yako kufa, kwa sababu ile watoto wako hapa saa hii ni wajukuu wa wale walikuwa nakimbia. Kwa hivyo ndani ya DNA iko ukimbiaji. Ndani ya DNA ensese yuko mnyokanero. Terakwa. Kwa hivyo tumekuja hapa mahali spot ilikufia, tuchimbe, tuitoe chini ya mchanga, tuichukue angani. Serikali yangu, kitu moja muhimu kwa yale maneno muhimu nataka kufanya ni kutoa sports hapa chini na ichukue angani, na ninasema tutaweza. Unasikia? Hii mwaka kwa sababu ya mambo mingi mingi, hii tuseme ni kionjo. Miaka ijayo, kuanzia mwaka ujayo, ngawa Sokoro alisema tuko na miezi nane tufanye haraka haraka. Mimi naenda wapi Sokoro? Naenda wapi? Niko hapa. Mwaka ujayo tutaweka budget ya kutosha ya kufanya training kwa walimu wote wa sports kwa county, ili waweze kutrain watoto yetu kutoka primary, secondary na institutions zote. Hiyo ni moja ya mbinu. Tutaweka pesa. Tumesikia mambo ingine na ingine juu ya sport. Na ukweli ni moja. Duniani hii, zamani muziki na vitu ingine ilikuwa inachora pesa mingi. Ilikuwa inatengeneza pesa mingi kama industry kuliko kitu chochote. Saa hii sporti ni namba moja. Sporti ni namba moja. Ukipata uko na hiyo talent, kimbia nayo. Ninaona wana spoti hapa. Kitu moja tumeona ni kukonda. Nitaka kukimbia, lazima ukonde. Nilikuwa nakimbia, nilikuwa nakonda. Na mimi naona kufika Desemba, pima mimi leo, nitatoa kilo 10. Kwa sababu, apart from sport kuleta pesa kutoka ngambo kwa fujo, inaleta afya, ina engage vijana, waje ile mambo ingine ya ile ya kitu ya wanapiga, hawezi pata nafasi. Kwanza hapa Nyamira, unemployment is very high.
tukikimbia mzuri, polisi, military, prison, watu watakambu nyamira kuchukua watoto hapa. Na hiyo ni mbinu moja kumaliza unemployment. Kwa hivyo, ile ninasema, tunafufuka, tukiwa na amani, na fujo. Hatutaki time ya kuwaste. Nataka tukimbie na fujo, turudize Nyamira kwa ile map. Mwingine amesema, sisi tumekuwa tunatembea kwa shadow ya Kisi. Sasa hiyo shadow tutaipindua. Wasiposonga, watapata kwa Kisa. Kwa hivyo, hii spot vile tumeanza leo, itakuwa kila mwaka. Na kama atapiga tarehe 31 mwezi wa 10, kwa sababu ya COVID tuliona tuanzie sub-county. Kila weekend itakuwa competition kwa sub-county, in weekends preceding that first. Hapo kwa sub-county itakuwa sports za wazee, itakuwa sports za mamama, wale watashinda pengine tawapea zawadi. Hata ukiwa razi pengine unaweza waidiko upate blanketi, tuende kulala nayo, sina unayo? Kwa hivyo, tutaifanya annual event, na mutaona tukienda chini, kuencourage watoto yetu, ndio waweze kutoa hiyo talent yao. Vitu ya museum, iko moja huko Maanga. Jana nilikuwa na mkutano wa Sports Kenya. Nimeongea na huyu mama, huyu naona ni special interest, ana mikono mzuri. Principal Secretary, nikaongea na Principal Secretary wa Sports na Chairman wa Sport Kenya. Wameniambia kitu moja. Tawanyesha moja, najua Maanga iko mahali. Na wanakuja wengine Monday. Na atakuwa na mtu moja vile wa curator. Atafanya survey. Ndiyo tuanze kuanza museum. Na pengine siyo museum moja. Tuweka museum moja huko. Na museum mwingine kwingine. Na vile tunataka sports. Tunataka serikali imetusaidia iko stadium moja tutafungua Mawawa. Na kila sub county itakuwa na stadium ya kajao. Na hiyo stadium jini yake tutakuwa na museum, na maduka ya sports, na mahali watoto wanachezea wifi, na kila kitu complete. So that tuweze kuwa complete people. Soko na uliongea juu ya soko. Wiki jana nilituma surveyors waweke beacons. Kama tunafanya public participation, najua hiyo uwanja ni mzuri. Watu warabu wakisema tunatea stadium, tunatafuta pesa. Kutoka wale wako na pesa, wanata pesa tujenga stadium. Kama hii esanika, tutichukua huko kwa sababu hiko moja ya Maanga. Maanga mwaka huu nimeipea pesa kufika December itakuwa complete. Nimeipea pesa itatosha. Esa nige itakuwa international standard. I repeat, international standard kama yeye akisumu. Na zingine sisi tafuata mkondo huo. Ndio tuweze kuweka sport juu zaidi. Hii sport inataka pesa. Kama sasa tunaenda kukimbia half marathon, tutaimarket worldwide. Takuwa na mazawadi ya wale atleti, wale wa international, kama nyinyi. Na tutakuwa na zawadi ambao atleti wa Nyamira. Ili kuwapatia encouragement wasije wakaachwa nje.
So hiyo yote nataka pesa. Tumelaunchi leo. Itakuwa tena mwanzo wa kutafuta pesa kutoka wale watatusimamia. Tutaanzia watu yetu. Tutaenda corporation. Corporation mingi iko na ile kitu tunaita corporate social responsibility. Mwingine akitoa milioni 100, mwingine atoa shilingi 10, tutaendelea mbele. Ile balance ikibaki itafanya spoti tu, haitaenda mahali popote. So kuanzia leo tutaandikia wale wadhaifu hii waende watupate, utupatie pesa. Nafikiri leo sitaongea mengi, na nataka fair competition. Fair competition. Leo tumeanza ukimbiaji. Nyamira tunataka tufungue 5 sports academies. Kila sub county kuwe na sport academy ya kutrain wanafunzi. Ikuwe na full, mahali wanarara, mahali kila kitu wanatrain hiyo holiday. Wakitoka hapo, pengine watajipata Japan, watajipata kwingine. Najua hii watoto wakiwa wengi hapa bila kazi, nao wataanza kutuibia, wataanza kulewa. Hawatutupatia amani. Na kwa hivyo leo kukimbia hii academy, tutaketi chini na nyinyi ya kina Asante, tujue kama academy tutaweka kando ya vitu vingine au zote zitakuwa na michezo yote. Because hiyo tutaanza mwaka ujao, tuweke budget. Niliongea na sports chairman wa Kenya, wakani promise moja. Hiyo moja ikikuja, tulikuwa tumesema kwa sababu Nyamaya stadium iko karibu na Nyamira headquarter ipate moja. Tulikuwa na shida ya shamba, tunaendelea mpango ya kununua ikuwe stadium ambayo itatosha ndio sports academy ikuwe hapo. Ikiwa hapo, ingine tukipata pesa au tutapanya hata budget yetu wenyewe. Tutaweka kwingine, kila mwaka tuwe tunachenga moja. Ndiyo tuweze kusonga kwa hii mambo ya sports. Kwa hayo machache, nasema kina Lilian wako hapa. Gavana wetu anapotuongoza. Declare the launch. Now hivi. Just a moment. Sawa. Gavana wetu atatuongoza to declare the launch of the 21 kilometer great. Leo hivi nasindua the Great Great Run ambayo itafanyika kila mwaka kuanzia mwaka huu mpaka milele na milele. Makofi kabisa. Asante sana.